kibamba cha makutu na washawasha chechele za moto kaka. Makanga na Abdallah. Selman Mangoma nafasi, Edward Christopher anakanyaga vizuri kabisa. Mangoma! Los! Selman Mangoma sele baada ya kufanya majaribio kadhaa. Nice striking. Anaandika bao la kuongoza kwa na super ngurukumbi Kagera Sugar. Mpira umepita pale kama cheche. Ni Edward Christopher amepiga pasi ya kisigino ambayo inamshanganya ama inamchanganya sana Matola Amini. Kazi nzuri umepiga katikati katikati ya miguu. Tobo ingekuwa zamani tobo ngumi. Hii tobo ngumi kweli. Ah, kipa alikuwa ameushika kabisa ule mpira umemponyoka umempita katikati ya miguu yake. Tobo anaruhusu goli ambalo litamuuma bila shaka.